in December. Ugati kendi wanzanze. Ngayi malende. Ituka mozenzeo. Why in December. Ugati kendi wanzanze. Ngayi malende. Ituka mozenzeo. Ngayi malende. Kutani ranyara ya. Nawe murembo. Wangatieka mozenzeo. Ngayi malende. Kutani ranyara ya. Nawe murembo. Wangatieka mozenzeo. Amore! Amore! Due! Nai mia wadi, wasi la mai baby. Ula murembo, kia keo bacha koea. Nai mia wadi, wasi la mai baby. Ula murembo, kia keo bacha koea. Oke si tenji, na buo kambata. Amiye wanzanze, yuyu nizunga na go. Onye sitenji, na huo gangata. Amiye wanzanze, yuyu nizunga na go. Agio. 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 Just as Muroma ni moge, Tialiga. Muanji Belix. Wewe rasoja zonja. Pesa umande zawadi nanumye jade chao dimba kamalinde nabika tunga nyene na kunoke disemba mitani jezea ola mozenzea nabika tunga nyene na kunoke disemba mitani jezea ola mozenzea amore Maurismo Mwanji Felix ugara soja soja Umbeye we live. Kebone yere sida. Umela. Why in December? Uga bigendi wanzanze. Nei malende. Ngaena nikome. Why in December? Uga bigendi wanzanze. Nei malende. Ngaena nikome. Nundo liboti. Nedo sino uke na loi. Mbebi katunga. Easia no mubaka ibike. Nundo liboti. Kedo sino uke na loi. Amore, amore. Ea wanda, mera. Saibu kai, sina me sana. Iko keni. Ewa Maria, singlai. Abo, siaweo. Father Dominic Nzube. Kalawa Paris. Mudemi ya kwae. Pagomboya, nasa ngore nesa. Kukano ni umbole. Mwe yetu zure. Amen. Amen. Yes, yes. Tioga. Adeo lakini pe na beno wa metambo, lakini ito arakebisha. Kulikuwa na shida ya metambo. Mitambo hii inathena kumasanya nyato saa kumi. Kwa ube ya kashida kaende ya wakani lakini. Tuwa rakibisha thenozi uepo. Oye tuwa siwa kisepene. Nimuwewe nunamwea pei na thenoa mitambo uende. Lakini yu tuwa siwa kame tamponi. Kashida ku. Paate minathena at once. Wewea Mwanji Felix. Wewea sonja sonja. Wembea we live. Mbaka mwewea kenda. Mwanji Felix. Ika ikuma kuyanga likosia, ika laza kebaone, kuyanga likosia kenze. Uembea uilivu mbaka mwe wakenda. Kwa u, na ubika na sefe mwede eta chambua. Na ote kukosti, Mwanji Felix soja. Eto kukosti, vado kethaa shida. Pangithie, pangithie. Wabika kebaone u, konezimo. Nengu wane, nituwe zimbaka studio siya na sefe mu. Mwede nikisilu tawa, uigua tambosi ya kwa. Muna wawo kwa, mwede nikisilu tawa. Tambo eno station ya we ya we muna wa nguvu we ngalikozia mudhurwa we mbea menayo on the you ya liga na FM ya city ke sezeno na FM balo tanu we mete pa station ninge yeti sida teno wapi kule chao chao mutia sawe Mombasa we mbea we kwete no no chonga bu wende wende no chonga chao mutia sa we Mombasa we mbeye we mbamburi we ngalikozia ko no ingeza ya mwana wetu Onesmo Mwema ni njamaa wa nguvu sana. Enga nikosia Mombasa kwa yamba mburi.
Agwedwa mazio bizia tutanda ti pela ti jao kazwa bed wembe wa liga station zia na FM ni nage murembo dora 00 mutafi I can see you all the ubro mwala twende sana kate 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 ni ngwe na murembo alafu ni na murembo ngi with our start by talika station zia na FM witawa karo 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 is it zia Minnesota kwa ya America we murembo wa nguvu na FM ndege zomba za sio nomwe mutune. Wewe raya na nasa, murembo wako, murembo wako, inga liko siya kwa Dubai, wira mutune, mutune ya na nasa, wewe ra, kendo cha mine, inga liko siya kwa, inga liko siya ngatar, wembea no nasa FM, ndo kwanza, nini tani kami tamboni, tuende sana, nundu wa mbepika tunge, wazi mbae Patrick, kumanga liko siya kwa kaya wa masinga, ambiye, katunge baby! Kasuambet! Ningwene kazobedi we munawe munawe wembea wemetambone za sawa na FM wenga likosia kuya wembea wembeti akawadi kama katombi kala study by tidwe kadu mina kilunguji no kwata wadi akatombi olo wenda diko si basi on the little mwe ne mabaga request ba twende zaza wavinya wini friend aziara. Edo amuna ongera Victor Ramirez kwenda ya Dubai. Victor Ramirez uera muna wako. Kwa Dubai endo rambiye wingatara we mbairini we Dubai we Saudi Arabia. Nuse to the twinge to United Arab Emirates UAE. To the twinge specify your country. If it is Qatar, it is Qatar. If it is Bahrain, it is Bahrain. If it is Dubai, it is Dubai. Nikerani manyana saba undungazo mangedi ngazi ya Victor Ramirez wapi kule Victor Ramirez shabigizugu na FM enga likosia Dubai UAE kero enga likosia Bahrain ngazi ya Victor Ramirez wenga likosia UAE enga likosia Qatar hiko nini kwani hiko nini tiende mwambio nende tambea na zati na the no ametambo atikwenda rekebisha pena shida wambie kuma sanyanya 2 PM up to 4 PM nora leda really get a station in lakini pena sina lakini awatiki ni kombench no azungulikia mitambo lakini wewe anaze na athika mitambo eh Irene the Babes wera murembo wembea kwa athika mwaka kisinga wachi nikiwa German Irene the Babes winga likosia German Nezia diaba na zeve mbade na ndoingi mawaji all the globe dunia nzima tika ro America tina ni eto ata samu kinyamazo yenga lego sia Singapore isi ya Africa tina ni mudune si ya NASA yenga lego sia Dubai kuyanga ni ninga tara tuko na mrembo mwingine anaitwa Makita Kalului yenga lego sia Bahrain tena mrembo wangu itawa Wita wata mrembozi, Esther, enga likosia France, kwa Paris. Paati ilo wale dunia ni maa, nasa tikuwa dunia ni maa, blessed queen, ngarisa, wera mrembo. Tiki ndeta apika, ndikala study by kwa take wanza. Tisonge tu. Kuna seti nafanya. Bless Queen, ngwene na kuona. Bless Queen. Father George Magawe, ene awe meja wa Kenya, simeli keyala kata. Sobe ya kundia yoba. Sobe ya kundia yoba. Nangaya kaa kwajima. Kwa ni mulurongo. Aye. Aye. Sobai. Mwewe ata. Rasros mudali Ureba Muanjibeli, soja, uwe ya mwana wakwa.
Tialiga. Yes. Mwezawa. Mwevit. Yes, yes. We do that. Razi Rose Mutapi. We were a mrembo. Mwala. We mwalende. Bless Queen. Nijese kamonja kakenu wa Maria. Mikoroko. Bless Queen. I sorry. Sorry for that. Kakangu thao kia wadhi wa mikoroko mbae kenu wa Maria. Nundua mwekali waka umbulu. Oni saa. Oni. Bless Queen. We ngarisa. I promise you. Tomorrow, unem kwa mbea saa kenda. To saa kumi nomwe. Kwa thogi ya wadhi osuwa, mikoroko bakeni wa Maria. Please, let make a deal. Disa ambulance queen, dika wakwalo cha mrembo. Kwa thogi ya wadhi osuwa, nundu asiste mwea kwa wadhi osu ndiki neuge. Razi Rose Mutapi, nchezeka moja ka maima. Yes, Razi Rose Mutapi, kala metambo, ni kwa thogi ya wadhi wa maima. Kuna request ni iti, kwa ni mena mingi monothi WhatsApp. Asa bwe mire mina ninge trende neri wadi wa ninge etara wadi usine tiwe wiyo ne wandika le kutok na wada asia ndika mabalocha bozi ungu tujangile kele zumas Tu lava
Kiasio Nakisha o Tuanzo Nakisha o Tuanzo Musiki o Uwechi o Musiki o Uwechi o Ndwambe ye. Felix Paul, uwera muna ne ndondo ke komoka mai mai melda. Oke melda ngotembesia. Felix Paul, ikala metamboni, nundwa okai uka ngotembesia mai melda. Wapi kula stibo kamana junior, embea nenge kalaka blisa weno kembai ngane boys bad katicha mwene. Eto stibo kamana junior. Stibo kamana junior. Simu ya kwa yembonia onandwe Kenya kase wiwera stipo kamana junior kwe ka liko andabe wende ko nono simu ya kwa ida yemboneti bala wonji PRS ya stipo kamana junior simu ya kwa yembonandwe Kenya dabe wende ko wende sia UAE United Arab Emirates can you specify your country then onesmas mbi ningwena mona tunaendelea teba request la monetization de temotao kia pa request need a request when now are you go to Ghana FM by tomorrow mbeje request ya kumbai umonde weyo kana dia mugyo ne kwacha deadline ni mina saitano siamo thenya ukambia
ndaogea wathio zi ngau iko nini tuende sasa paisage ningi na kwefu onesima zimithi ona Tinas Yes. Why you allow it to dream a shambig? Make what those win around the percentage. Yeah, I can give it. It was like 63% out of 100. 63%. Why this man be a shambig? Yes, and it dream a shambig. Yeah, no man bending a lot of my dog here. Why you are alumbana jalo albino to land a nasty. Ambea watu zi ndika leo madhokia. Tulanda inasti alumbana chalo albino. Wanaba thisi yake lika YouTube. Andeka alumbana chalo albino. Mba thisi yake siyoka buzi kwa ndea rosi. Isi yote pole muende. Singe make juu ya hii corona. Singe kucha. Sapari tulio panga. Inge fika. Edo alumbana chalo albino. Banda salamu zangu mwende mwende Ukiwa Mombasa banda za Mbololu Mombasa Mbololu Banda salamu zangu mwende mwende Ukiwa Mombasa banda za Mbololu Ni siku nyingi tangu wetu onane Naumia sana mpenzi lako baby Tuhane nasi Siku nyingi tangu wetu onane Naumia sana mpenzi lako baby Naumia kweli. Kiatike. Wewe ndio kama tu. Ai naumia. Niba dogu. Tulipata na Mbululu Jambo Village. Mwaka jana tukiwa kona Kisinga. Tulipata na Mbululu Jambo Village. Mwaka jana tukiwa kona Kisinga. Katombi. Mbande ya No romega message Shaka ukanipe ya mwende Dolana naste ya lombana jalo libido Samson Mutini Classmate Kibaone Kona baloka Mombasa Ego ya Mombasa Kawaida yetu sisi wana muziki Ni lazima tunishe mashambiki Kawaida yetu sisi wana muziki Ni lazima tunishe mashambiki Au kuchoka ulingojo siku kucha Nikamaliza kazi yangu mwende Wajua plus Au kuchoka Wembea kawajuke saa Kucha Nikamaliza Yetu alumbana jalo libino Wena mezizi yake Lika YouTube Ndeo mwa Tulanda inasti Romain Rogue Liro, you like in Roy Rashida. Simeno. Yeah? Pulini Bamba, Pau Tulifu Ako. Nabunia Lewa, Wajakwina Yifanya. Pulini Bamba, Pau Tulifu Ako. Nabunia Lewa, Wajakwina Yifanya. Nilishikana, Nikakosa Nafasi. Nabuketi Chini, Mimi na Wewe Mwene. Yeah? Shikana ni kakosa nafasi Ya kuketi chini mimi na wewe mwende Eh? Ai? Wewe ata? MC Ben Mutonga, wewe ata muna? Mewu matana Shauli ya nita kama duwe malende Masuki kufika nikidhani tutabonga Eh? Uliniambia unaenda jogu mwende Na shaka tutabonga kila kitu kwa simu uliniambia nisije kuwa na shaka tutabonga kila kitu kwa simu Yes Ulinibusu na panipa kwa heri Ya safari jema ya urudi Nairobi
alumbana si alumbino. Dolana inase. Safari njema ya kurudi Nairobi. Nilikuwaza nikiwa kwa safari. Nikajangia simu yangu kupotea. Nilikuwaza nikiwa kwa safari. Nikajangia simu yangu kupotea. Come on, we're going to Wali, run the next day. Shauri ya mwende, Mombasa. Enter YouTube, subscribe. Tangu tuonane, miaka tatu imepita. Na penzi lako, bado lipo moyoni. Tangu tuonane, miaka tatu imepita. Na penzi lako, bado lipo moyoni. Kama wanipenda, umata ujumbe. Nipigie simu, niaje kuteseka. Kama wanipenda, ukipata ujumbe. Nipigie simu, niaje kuteseka. Mwenezimo? Mwende mwende, nakumisi sana baby. Mwende mwende, nakumisi sana baby. Ngombe sana mwende bora uko pande gani Mombasa ni je mwende Mombasa mwende ndende onedano nyale kwathi mwende uko pombolulu ama ni mtu mwende ndende niambie tukasiti niambie tu kweli kama umeolewa mwende ndavyo kweli kana watu wa mwende jimetwata dolale naste ya bino mwende wizuku wa mungami wa musemi bayo banga Zona la hivyo. Kala zangi. Mwetu wa mwenene. Osanga. Kala ziango wakumuno. Yes. Dolo. Albana zi alolimina. Plane. Right now. Nazave. Yes, yes. Needed to add you win a 63% in my country. We did a monopoly. What those who are one when them by Albana Jalol Bino to London Nast. What those who are the one. Murembo itawa caro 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 caro. We are a murembo mine. Murembos, murembo, no damboa monopoly. Murembos Kumelata and business FM. Your life. Murembozi to karo. Karo wizard siya minasota America. Murembozi the life. Kwanzo gila siya naza ya leo we life. Ugeza murembozi we wait and naimo no pio. We minister. We were on the guitar. Matonyeneza singa ni neza. Ningwa ne brayo pisha motoa. Brayo pisha motoa mbea shaudi ya naza them. Shaudi ya mbebi karo le rams. Pia, ningwene muna wakwa wita Jose, winga liko siya France, kwa Paris. Paadi ilo elawani dunia yon desi maa, kisasa, paadi ya shida. Jose winga liko siya Paris, France. Tiundwa nasefe mshauri ya mrembo ito Irene Ndongeso. Irene Ndongeso mbiara mrembo oneka hapa, niona uo cheater life. Nenda pe mrembo nuki rodo janini fighti pa wito wa mrembo wito wa Magda Kalulu inga lako siya Dubai. Afu invited you, dineza wana wiki rondo. Magda Kalulu, I still waiting you. Umu mbini kuye ni live nagu. Nagu invite na SFM. Okay. Tunaendelea. Thank you.
Wait, I think I'm good.